Ukichoka uniambie. Na how comes na male unadhani ndio zinakaanga strong na zinakaanga poa? Yaani hivyo ndio male features zote. Tunaona hii hapa ndio mimi wanaona. Nyinyi hapo mbele mko sio nyuma. Ona. Hadi kwa wanyama ndio hapo naona poa. Awishi tunaweza amka. Sasa kama ile story na nyinyi. Haina story na nyinyi. Simu yangu inaanguka chini. Ushike simu vizuri.